Amani na upendo. Mimi ni Rasiino Nganyagwa, mwanamuziki wako wa reggae kutoka hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Afrika ya Mashariki. Sifa na utukufu ni kwa yeye anayetukirimia pumzi ya uhai. Hata mimi tunaweza kuchangamana na kukongamanika katika hadhira hii ya kidijitali, kulumba mikongosio ya mineso na lumba na wewe kutoka Kibwabwa, Kitwiru, manispaa ya Iringa mjini, yalipo makao makuu ya taasisi yangu ya Reggae Power Roll inayoendesha mchakato wa Munisandesa Yagira, mtanuko wa Reggae Bongo. Na leo nalumba na wewe kuhusu suala adhimu la maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya mfanano wa kufarikiana na dunia kwa nguli wa mineso ya reggae, mtu aliyebingita mikongosio ya mineso na ubingitaji wake kupitia gitaa lake na nyuzi zake na sauti yake na maudhui aliyoyagubika ndani ya nyimbo zake, kulitanua mawanda ya reggae duniani na kuisanjarisha kwa kuitapakaza kona zote za ulimwenguni. Miongo minne unusu iliyopita, Bob Marley alifarikiana na dunia kama alivyobashiri yeye mwenyewe kwamba hatatambuka miongo mitatu unusu na ushei ya kuwepo hapa duniani kimwili. Najua wengi mnamfahamu kwa jina hilo, lakini Bob ana mengi sana, nami niko hapa kukupa sisimuzi kwa udondozi wa muhtasari, japokuwa itabidi nipachue mara mbili kutokana na mgubiko wa mambo yake mengi na lukuki katika maisha yake. Kwanza kabisa, fahamu kwamba huyu alikuwa chotara maridhawa, Myahudi, Msiria na Mwingereza kwa nasaba ya baba yake, Mwafrika kwa nasaba ya mama yake, Mjamaika kwa uraia wa utaifa wake. Na huyu kutokana na msakanyo wa uhanjo wa ujira wa mwiha katika mikongosio ya mineso, aligubikwa majina mengi ambayo ukitaka kuyazungumza, kuyataja kwa utajo wake mtambuka ni Robert, Nesta, Berhani, Silasi, Bobby, Martel, Donald, Joseph, Noval, Sinclair, Marley. Jamaika walikuwa wanamfahamu zaidi kama Tuff Gong. Bob Marley alikumbatia zaidi mbari ya Uafrika licha na saba zake mtambuka, na alijigubika umajumui wa Kiafrika kwa tungo zake zenye maudhui ya kutetea haki ya mtu mweusi. Na Bob hakukosea, kwa sababu hata alipojisimika katika mashiko ya mizizi ya Uafrika kwa damu ya nasaba yake ya kikeni kwa mama yake, alitendea haki mikongosio ya mineso ambayo kwa asili ina vionjo vingi vinavyojigubika ndanimwe kutokea Afrika. Kama ulikuwa ufahamu utunduizi huu, basi na kugubika ujadidifu kwamba kutoka Sudani Kusini, Uganda, Kenya, pembezoni mwa Tanzania, Rwanda hadi Burundi kulikuwa na himaya ya Nyayabingi, na ngoma ya Nyayabingi na Bingi ndipo ilipotokea. Kutoka Afrika ya Magharibi una Kromati na Jankumina ama Kumina. Chukua hizi tatu ambazo vizazi vya watumwa vilienda nazo ugaibuni, Ubabeli, visiwani Caribbean, na kule wakilazimishwa kuabudu katika imani ya Orthodox na kuimbishwa mikongosio ya Ki-Orthodox. Ukichanganya hayo mawili unapata mtindo wa muziki unaitwa Mento, M-E-N-T-O. Bingi likarejea tena kwa wanaharakati waliojiita Maroon kabla ya jina Rastafari ambalo lilikuja baada ya kauli ya Marcus Mosiah Garvey. Bingi ukichanganya tena na Mento unapata mtindo unaitwa Ska, S-K-A, na ukichanyata na rock la mtu mweusi unapata Rocksteady. Ukigatua na kupachua Rocksteady kwa mikongosio yake unapata reggae
na rege ikazalisha tanzu zake: rege asilia, rege ya mapenzi ya kiutu uzima, rege ya mapenzi mchechetuko na ngebe na majitapo. Kwa urahisi zaidi ni roots reggae, sweet reggae, dancehall na raga. Bob Marley aliingia katika kituo cha rocksteady kuelekea kwenye reggae. Kwa hivi alikuwa na haki kabisa kujigubika katika mikongosio hii ya Kiafrika ambayo iko ndanimwe kwenye reggae. Bob huyu unayemfahamu ni kaka wa kambo wa Neville O'Reilly Livingstone, Bunny Wailer, shemeji wa kambo wa Hubert Winston McIntosh, Peter Tosh, baba wa kambo wa Sharon, binti wa Alfarita Constancia Anderson, wengi mnamfahamu kama Rita Marley, aliyekuja kuwa mwenza wake rasmi kwenye ndoa, Mcuba Mjamaika huyu. Lakini pia alikuwa anaonekana kama mkwe mtata na Viola, shangazi yake Rita Marley. Na huyu Bob Marley, kutokana na nasaba mtambuka na mambo yake mengi, alikuwa akisimama kwenye maonesho yake, kila mmoja anajihusisha naye kwa sababu ya ule mchanyato wa umaridhawa wake wa uchotara. Bob Marley aliingia kwenye Urastafari akiwa tayari ametambuka miaka kadhaa, na ilitokea kutokana na njozi ya mchana mmoja akiwa nyumbani kwa mama yake Bi Stella Omeria Malcolm Booker, Mother B, ambaye alihamia Marekani baada ya kuhangaika sana na maisha ya visiwani Jamaica tangu alipotelekezwa na Nova Sinclair Marley, baba yake Bob Marley, ambaye alikuwa ni askari wa Kiingereza wa jeshi la wanamaji aliyepangwa katika jimbo la Mtakatifu Ana, kitongoji cha maili 9 alikozaliliwa Bob Marley. Akaenda kupanga katika nyumba ya mzee Omeria, babu yake Bob, baba yake Sidela, na usiku alikuwa akimvusha kisirisiri kwa mapenzi ya kisirisiri, na ndio uja uzito wa Bob Marley na baadaye kuzaliwa kwa Bob Marley. Lakini alimtelekeza Sidela, na Sidela katika mahangaiko yake ameishi pia kinyumba na Thaddeus Livingstone, baba wa Neville O'Reilly Livingstone, yule Bunny Wailer, na ndio sababu ya kukwambia kaka wa kambo wa Bunny Wailer. Lakini pia Sidela na Thaddeus walipata binti anaitwa Claudette Pearl. Thaddeus Livingstone alikuwa na binti mwingine anaitwa Shile kabla ya Claudette, ambaye alikuwa anatoka kimahusiano na Peter Tosh. Ndio sababu ya kukuambia shemeji wa kambo. Kwa hivi Peter Tosh alikuwa ni bwana shemeji kwa Neville O'Reilly Livingstone, Bunny Wailer na Bob Marley. Nikurudishe kwenye ile njozi. Baada ya kuoneshwa pete na askari kwenye ile njozi akimwambia hii ni pete ya baba yako, anataka uivae, Bob alipomsimulia mama yake alimpatia ile pete. Pete ile alipoivaa ilimkosesha sana amani, akaivua na kurudi Jamaica. Jamaica akakutana na guru wa Kirastafari anaitwa Motimo Plano. Kutoka hapo ndio safari ya Urastafari kwa Bob Marley ilipojigatua. Unataka kufahamu nini kilijiri? Motimo alimwambia nini Bob Marley hata akawa Rastafari? Ilikuwa ni lini? Basi kaditama kutoka sehemu hii ya kwanza ya simulizi sisimuzi ya udondozi muhtasari kumhusu Robert Nesta Marley. Jaja akukirimie pumzi njema ya uhai, siha njema isiyokuwa na mawaa, tunguziko wala majojo, ili mimi na mimi tukongamanike tena kwa mara nyingine katika hadhira hii ya kidijitali. Ni kumalizie sehemu inayofuata ya simulizi ya Bob Marley. Uwe na wakati mwema. Pendo moja wakatabahu.